Ante. Ndiyo, tuanze kwa usajili. Nini kinakwenda kombo? Usajili wa kura ambao unaendelea nchi yote hata Makueni umekuwa na shida kwa sababu watu wengi hawajajisajili. Na tumejaribu kutafuta ni nini ambacho kinasababisha wale ambao wanafaa kusajiliwa hawajasajiliwa. Na jambo muhimu ni kwamba tumepata kwamba vitambulisho, yani IDs nyingi, bado hazijatoka katika idara ambayo inahusika Nairobi. Na zile ambazo wanawasilisha ni kidogo, wale ambao washikadau ambao wanafaa kuzitoa hizo vitambulisho wameziweka kwa maofisi. Kwa hivyo hata wakati wiki jana tulienda katika ofisi nyingi, tukakuta kwamba kuna vitambulisho ambazo zimefika wote, ambazo zijafika katika eneo mbalimbali. Na tukauliza county commissioner ambaye aliletwa juzi kwamba anafaa kuwasaidia wale machifu, yani wapatiane zile IDs, patiwe wale watu ambao walizitisha. Kwa ward moja peke yake, ward moja ambayo nilisafiri siku ya Jumanne, nilipata ID karibu 700 ambazo ziko wote na zijarudishwa, zijapatiwa wale machifu. Kwa hivyo serikali pia inafaa kuwajibika kuhakikisha kwamba imewachilia hizi IDs ambazo zimekwama. Na la pili pia watu wa IBC waambie kwamba kuna watu wengi na watoto wengi ambao wamefikisha mwaka 18 na wengine wako na vitambulisho katika shule na hawajasajiliwa. Na watu wa IBC wanaongoja wale watu ambao wanataka kusajili kura katika either soko, siku za soko, ama katika hafla mbalimbali. Waende mbali zaidi. Lazima waanze kuwatafuta watu waingie mbali ambapo wako kwa sababu uchumi umezoroteka. Na watu wengi hawana hilo hizo hela za kwenda kutafuta watu ambao wanasajili watu. Kwa hiyo IBC wafikie watu na sio kwamba watu watafute IBC. IBC lazima itafute watu kule wamo. Kwa sababu wakati tulitaka watu wachanjwe, natumia hii kama mfano. Wakati tulitaka watu wachanjwe, tuliwauliza Wizara ya Afya itafute kule watu ambao watu wanakutana katika siku za weekendi kama mazishi, kama weddings ambazo kuna watu ambao wamekuja kwa hiari yao wenyewe. Na hilo likafanyika. Na likafanyika, kuna mazishi nimeenda na watu karibu 300-400 katika mazishi moja wakapata chanjo. Tukiachana na hayo, wacha tuingie katika siasa. Na wengi wanaozungumza, wanauliza maswali, wanazungumzia masuala ya kisiasa. Karata ya Oka mwaka huu 2022 ni nini? Manake tayari tumeshaanza kuona mtitigo na kile ambacho kimetajwa kuwa ni mtetemeko mkubwa wa kisiasa. Vinara wawili wameondoka, nyinyi mmebakia ndani ya Oka. Karata yenu ni nini? Karata yenu ni kwanza ni vizuri watu waelewe kwamba mtetemeko ambao ulisemekana utakuwa Bomas ulitetemesha wale wenyewe ambao waliusema. Mimi sikuwa na mtetemeko wote kwa sababu si yani yule wale watu wa ANC marafiki zetu na tuna shida nao kuhama Oka kuingia UDA, si mtetemeko wa